Hamjambo wanafunzi wa gredi ya kwanza, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi kwenye somo la Kiswahili leo tutaweza kujifunza masimulizi. Maana yake ni kwamba tutaweza kusimulia kisa ambacho kinahusu Naliaka na Kamau. Kuna hawa watoto wawili ambao tutaweza kusoma kisa kinachowahusu. Na nikianza leo ni Jumatatu. Naliaka na Kamau wanaenda shuleni. Ni siku ya vilabu mbalimbali. Watacheza mpira Jumanne. Jumatano watakuwa na mazoezi ya vifaa vya kidijitali. Alhamisi wataosha darasa lao. Siku ya Ijumaa watapandisha bendera. Hii ni siku ya gwaride. Mwisho wa masimulizi hayo. Basi unaposikiza ni kwamba kisa hicho kinazungumzia masimulizi ambayo inahusika na siku za wiki, sio? Kwa hivyo tumeweza kuelezwa kwamba siku yenyewe ni siku ya Jumatatu. Ni hii ni siku ya Jumatatu. Vile tumeweza kuelezwa shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye shule yao. Kwa mfano, tumeelezwa ya kwamba siku hii ya Jumatatu watoto hao wanaenda shuleni. Vile vile tumeweza kuelezwa shughuli ambazo zinaendelea mule shuleni kuanzia siku ya Jumatatu hadi ya Ijumaa. Basi tukianza na siku ya Jumatatu, tumeweza kuelezwa ya kwamba ni siku ya vilabu mbalimbali. Vilabu mbalimbali. Kwa mfano, kuna vilabu vya mpira, kuna vilabu vya kupika na kadhalika. Kwa hivyo vilabu vile huwa vinaendelea siku ya Jumatatu. Kisha kuna siku ya Jumanne. Tumeeleza kwamba ni siku ambayo watoto hawa hucheza mpira. Wao hucheza mpira siku ya Jumanne. Kisha tuna siku ya Jumatano. Siku hiyo ya Jumatano tumeelezea kwamba watoto hawa wanafanya mazoezi ya vifaa vya kidijitali. Mazoezi ya vifaa vya kidijitali. Mazoezi hayo yanafanyika siku ya Jumatano. Isitoshe, tuna siku ya Alhamisi. Alhamisi, shughuli ipi inaendelea siku ya Alhamisi? Siku hiyo watoto huosha darasa. Wao huwa wanaosha darasa lao liwe safi. Kisha tuna siku ya Ijumaa. Kumbuka siku ya Ijumaa ni siku ya tano ya shule, ama ni siku ya mwisho kwenye orodha ya siku za shule. Basi siku hii watoto hawa hupandisha bendera. Kisha ni siku ambayo ni ya gwaride, kwani wanaenda kwenye gwaride ili waweze kuongea pale na walimu wao na vile vile waweze kupandisha bendera wakiwa na wana scout. Kwa hivyo tunasema siku ya Ijumaa siku ya gwaride. Ni siku ya gwaride na vile vile ni siku ya kupandisha bendera. Wao kupandisha bendera siku ya Ijumaa. Je, nyinyi katika shule yenu mnapandisha bendera siku gani? Ama ni siku gani ambayo nyinyi husimama kwenye gwaride? Vile vile kwenye masimulizi haya tumeweza kuelezwa ama tumeweza kukumbushwa siku
tano za shule. Kumbuka tuliweza kusoma kwenye somo letu la hapa awali kwamba wiki ina siku saba. Na kati ya zile siku saba tunazo siku tano ambazo huwa ni za shule. Na tukianza na siku ya kwanza shuleni, siku ya kwanza shuleni huwa ni Jumatatu. Nayo Jumanne huwa ni siku ya pili pale shuleni. Jumatano huwa ni siku ya tatu shuleni. Kisha tuna Alhamisi ambayo huwa ni siku ya nne ya shule. Kisha tuna Ijumaa ambayo ni siku ya tano shuleni. Kwa hivyo huwa tunaenda shuleni siku tano kwa wiki. Pale tumesalia na siku mbili ambazo tunaziita wikendi. Kumbuka kwenye somo letu la hapo awali niliweza kueleza siku za wikendi. Na siku hizi ni Jumamosi na Jumapili. Siku hizo mbili huwa hatuendi shuleni. Na tumekufikia pale tutakuwa tumeweza kuelewa masimulizi ambayo yameendelea kwenye kifungo ambacho kinahusika na Naliaka na Kamau. Basi kama nilivyokuarifu hapo awali kwamba uweze kutega sikio, manake ni utaweza kujibu maswali. Maswali ambayo yatatokana na masimulizi haya. Kwa hivyo ni wakati wa kuyajibu maswali. Maswali. Kujibu maswali haya na kulingana na masimulizi yale, leo ni siku gani? Leo ni siku gani? Kisha swali la pili, Naliaka na Kamau watacheza mpira siku gani? Watacheza mpira siku gani? Swali la tatu, mazoezi ya vifaa vya kidijitali huwa lini? Mazoezi ya vifaa vya kidijitali huwa lini? Tandika siku ambayo watoto wale hufanya mazoezi ya vifaa vya kidijitali. Kisha swali la nne, siku ya Alhamisi Naliaka na Kamau watafanya nini? Siku ya Alhamisi na Kamau watafanya nini? Je, siku ya Alhamisi Naliaka na Kamau watafanya shughuli gani? Kisha swali letu la mwisho, siku ya gwaride ni siku gani? Gwaride ni siku gani? Utaweza kuandika siku ambayo watoto wale huwa na gwaride. Basi na baada ya kulifanya zoezi hili, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kufanya masimulizi ambayo yanahusika na Naliaka na Kamau. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.